Amjambo wa Kenya. Kwa niaba ya ndugu zenu Waganda, nimekuja hapa kutoa hongera kwenu. Hongera uchaguzi. Na ushindi. Na kuhifadhi amani. Naomba Wakenya wote wakumbuke mambo labda matatu manne muhimu. Jambo la kwanza ni amani. Jambo la pili, ustawi wa jamii, prosperity. Jambo la tatu, maendeleo. Na jambo la nne, siasa. Musifikirie siasa peke yake mkasahau yale maneno matatu mengine. Asante sana.